Karibu sana kwenye sports update ya Game On TZD. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata kwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri leo ikiwa ni Disemba 13 mwaka 2025. Alikuwa kocha wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Tanzania Fadlu Davis ameweza kuiandikia ujumbe mzito klabu hiyo ya Simba, huku ikienda kumhusisha beki wa kati central defender Rushaine The Wreck, kwa maana kwamba anamhitaji mchezaji huyo kwenye kikosi chake kipi ambapo alipoenda kujiunga majuma kadhaa ilikuwa yamepita. Kocha Fadlu ameweza kumwambia Rushaine kwa maana kwamba anamhitaji mchezaji huyo aende kuungana na kikosi hiko cha Raja Casablanca pale nchini Morocco, kwa sababu kwenda kuongeza nguvu kwenye klabu hiyo ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Fadlu ameeleza hayo na kuambia uongozi wa klabu ya Raja Casablanca kwa maana kwamba anamhitaji mchezaji huyo beki wakati ili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Raja Casablanca pale nchini Morocco. Lakini pia cha kushangaza, beki huyo raia kutoka Afrika Kusini, na kocha huyo ni raia kutoka Afrika Kusini akiwa ni raia pacha pamoja na taifa hilo la Ureno. Fadlu ameeleza hivyo kwa maana kwamba anamhitaji Rushaine The Wreck kwa maana kwamba aende kuongeza chachu na ubora na umakini katika safu ya ulinzi kwenye kikosi hiko cha Raja. Lakini bahati imekuwa mbaya kwa kocha Fadlu, ameweza kujibiwa jibu ambalo kidogo limekuwa na sintofahamu. Beki huyo raia kutoka Afrika Kusini amesema kwamba yeye kwa hivi sasa fikiri hata mara moja kuondoka kwenye viunga hivyo vya Wanamsimbazi, na amesema kwamba hahitaji hata kufikiria swala hilo ili kuachana klabu hiyo ya Simba. Amesema kwamba yeye ataendelea kuihudumia klabu hiyo ya Simba ifikapo tu mwisho wa mkataba wake, na atajaribu kuwasikiliza uongozi wa klabu hiyo ya Simba. Kama wao hawatoweza kusema kwamba kumruhusu kuendelea kusalia hapo, basi na yeye atasema kwamba basi inatosha. Lakini kama viongozi wa klabu hiyo ya Simba wakisema kwamba bado tunahitaji huduma kwako wewe mchezaji na unahitajika uendelee kuendelea kuihudumia klabu hiyo ya Simba, basi yeye anachukua maamuzi hayo. Lakini mchezaji huyo amesema kwamba kwa hivi sasa hawezi kuhitaji kama kuwashirikiza viongozi hao wa Simba, kwani yeye bado ataendelea kuihudumia klabu hiyo ya Simba, na kama pale viongozi watasema kwamba sasa inatosha uondoke, basi yeye atachukua maamuzi hayo kuondoka katika klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa hivi sasa Rushaine ameeleza kwamba hafikiri kuondoka ama kuachana na klabu hiyo ya Simba, na ameweza kumpa makavu kocha wake wa zamani Fadlu, kwa sababu amesema kwamba yeye hawezi kuachana na klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo Fadlu imegonga mwamba na zile taarifa na kuambia uongozi wa klabu ya Raja Casablanca kwa maana kwamba anamhitaji waende kuongeza nguvu ili mchezaji huyo wamhamasishe na kummotivate kwa maana kwamba aweze kukubali kujiunga na klabu hiyo ya Raja Casablanca. Sasa Fadlu amesema kwamba yeye ataendelea kuongeza nguvu ili kumshawishi mchezaji huyo kuona labda inawezekana ataenda kukubali siku za uko usoni. Lakini pia kupitia kwa wakala wake ama msimamizi wa mchezaji huyo Rushaine, naye pia ameeleza kwamba ofa yao imekuwa ni mara nyingi sana viongozi wa klabu ya Raja Casablanca wakiendelea kuwasumbua, lakini maamuzi ya mteja wake kwa maana kwamba mchezaji Rushaine yeye amesema kwamba hafikiri na kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini pia hatua ya mwisho Rushaine amemwambia wakala wake kwa maana kwamba aache kuweza kupokea hizo ofa na kuendelea kumsumbua mara kwa mara. Anachokihitaji kwa hivi sasa ni kuendelea kufocus na kuendelea kuihudumia klabu hiyo ya Simba, na hafikiri hata mara moja kuachana na klabu hiyo ya Simba. Pale ambapo fikapo mwisho mkataba wake, basi yeye pia atajaribu kutazama kama ataendelea kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Lakini maamuzi ya uongozi wa klabu ya Simba, kama wao wataona kwamba inatosha, basi Rushaine ameeleza kwamba na yeye
pia ataachana klabu hiyo ya Simba. Lakini kama uongozi wa klabu hiyo ya Simba wanasema kwamba bado inaendelea, tunakuhitaji kwenye kikosi hiki cha Simba, basi yeye ataendelea kusaini mkataba mpya ili aendelee kuihudumia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lile sakata la usajili wa Luis Jose Miquissone tayari limeweza kufikia tamati, kwa maana kwamba uongozi wa klabu ya Simba wamefikia makubaliano mazuri na mchezaji huyo Luis Jose Miquissone kwa ajili ya kuweza kukaa chini na kujadili mambo mbalimbali, kuona labda mchezaji huyo kuja kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ifikapo Januari ya mwaka 2026 kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Makubaliano pande zote mbili, kwa upande wa mchezaji pamoja na upande wa klabu ya Simba, wamefikia makubaliano, kwa maana kwamba Miquissone kuna kiasi cha fedha alichokuwa akihitaji, kwa maana kwamba aende kulipwa mshahara wake pamoja na bonus. Yote hivyo vimekamilika na uongozi wa Simba umekubali kutoa ofa hiyo na kwenda kumpa mkataba wa miaka 2 kwenda kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Lakini pia kupitia kwa mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Dewji, naye pia amekubali kutoa fedha hizo ili kusajiliwa kwa mchezaji huyo aende kuongeza nguvu, chachu pamoja na ufanisi kwenye klabu hiyo ya Simba. Kusajiliwa kwa Luis Jose Miquissone, hiyo pia itaenda kumpelekea Joshua Mutale kuachana na klabu hiyo ya Simba. Lakini pia viongozi wa Simba wamekaa chini na kukubaliana, kwa maana kwamba wanamhitaji Joshua Mutale Budo aweze kuondolewa kwa mkopo hapo, kurudishwa kule katika taifa lake la Zambia. Na moja kati ya klabu ambayo uongozi wa Simba umekaa chini na kujadili kuhitaji kumpeleka kwa mkopo klabu ya Power Dynamo pale nchini Zambia. Lakini Joshua Mutale Budo yeye pia amekataa hilo, kwa maana kwamba hahitajiki kupelekwa kwa mkopo, na yeye anachohitaji kwa hivi sasa aweze kuvunjiwa tu mkataba ili akusanye kiasi chake cha fedha ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia kutangazwa kwa mwalimu ama kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba inatarajiwa kutangazwa siku za hivi karibuni, ifikapo tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2026 ndiye kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba anaenda kutangazwa, kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikieleza hivyo. Kocha mpya wa klabu hiyo ya Simba tayari ameshaweza kupatikana na ameshaweza kupewa mkataba wa miaka 2 kwenda kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Ifikapo tarehe 20 kocha huyo anaenda kutangazwa kwenye viunga mbalimbali vyombo vya habari nchini Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini baada ya hapo tarehe 28 wachezaji wanatarajia kurudi kambini, kwa maana kwamba wale wachezaji walioendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi ambao hawajaitwa na timu zao za taifa, basi hao tarehe 28 ya mwezi wa 12 wanatarajia kurejea kambini na wanatarajia kwenda kuanza session ya kwanza kwa ajili ya kufanya mazoezi ya hapa na pale. Michuano ya AFCON inatarajia kuanza Disemba 21, ambao kikosi cha timu ya Taifa Stars kipo kule nchini Misri kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea katika michezo hiyo ya AFCON 2025. Lakini kubwa kuliko kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, uongozi wa klabu hiyo ya Simba ukiendelea kufanya juhudi na jitihada kuendelea kwenda kuongeza ufanisi kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa zikieleza zikimuhusu Hadim Diao, raia kutoka pale Mauritania, amegoma kusaini mkataba na klabu yake ya Al Hilal Omdurman, na shinikizo lake amesema kwamba anahitaji klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kwenda kuongeza nguvu kwenye klabu hiyo ya Simba kwa ajili ya kwenda kuongeza ufanisi katika dirisha dogo la usajili ifikapo Januari mwaka 2026. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba baada ya kupata hiyo taarifa na kuona labda Hadim Diao anaweza kuwapa shinikizo la uongozi wa klabu ya Simba uweze kumsajili haraka iwezekanavyo, basi Simba wapo katika mchakato wa mwisho kuweza kuhitaji huduma
ya mchezaji huyo raia kutoka pale Mauritania. Lakini pia Simba wanahusishwa na mchezaji mwingine anaitwa Bassa Dieng, raia kutoka pale Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 28. Lakini pia Simba wapo katika mchakato mwingine wa kumhitaji Hadim Diao kwa sababu historia pamoja na falsafa yake ubora katika eneo la uwanja imekuwa ni madhubuti kweli kweli. Lakini pia tukijaribu kutazama umri aliokuwa nao Hadim Diao pamoja na Bassa Dieng, raia kutoka pale Afrika Kusini, kwa maana kwamba shinikizo lao la kwanza ama hitaji lao la kwanza ni Hadim Diao wenyewe. Lakini pia hata ukijaribu kumtazama Hadim Diao pia amejaribu kuwashinikiza viongozi wa klabu hiyo ya Simba kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, kwamba anahitaji klabu hiyo ya Simba. Shinikizo la yeye kugomba kusaini mkataba mpya na klabu yake hii pia inaashiria kwamba Simba anahitajika zaidi na mchezaji huyo, na mchezaji mwenyewe amekiri hilo kusema kwamba anahitaji kwenda kuichezea klabu hiyo ya Simba msimu wa 2025-2026. Kilichobaki hapa ni viongozi wa klabu ya Simba kuona labda ni sehemu gani ya kuhitaji kumchukua mchezaji huyo, na amedhihiria kabisa mchezaji huyo kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Kama Simba watafanikiwa kuinasa saini ya Hadim Diao, basi hii itakuwa ni bonge moja la usajili. Huyu ni fullback nambari 3 kwa kikosi hiki cha Simba kwa hivi sasa, namba hiyo ikihudumiwa na wachezaji wawili, Anthony Bligo pamoja na mchezaji huyo Nabi Kamara. Nabi Kamara amekuwa kama ni mchezaji kiraka, kwa maana kwamba namba si chini ya namba 4 katika eneo la uwanja. Hii anaweza pia kuzihudumia katika eneo hilo la uwanja. Lakini kwa hivi sasa Hadim Diao ameonyesha nia ya dhati kweli kweli kuhitaji klabu hiyo ya Simba. Dirisha kubwa la usajili mwezi wa 12 uliopita, kabla ligi hazijaanza, kulikuwa na taarifa kwamba Hadim Diao alikuwa anahitaji klabu hiyo ya Simba, kuona labda jinsi gani mambo yanaenda kuwa vizuri kweli kweli. Lakini hivi sasa mambo yanaendelea kwa vizuri na Simba wapo katika mchakato mzuri wa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo, kwani mchezaji mwenyewe ameonyesha nia dhati kuhitaji huduma hiyo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Amekataa hilo kwa maana kwamba hahitajiki kupelekwa kwa mkopo, na yeye anachohitaji kwa hivi sasa aweze kuvunjiwa tu mkataba ili akusanye kiasi chake cha fedha ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia kutangazwa kwa mwalimu ama kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba inatarajiwa kutangazwa siku za hivi karibuni, fikapo tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2026 ndiye kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba anaenda kutangazwa, kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ikieleza hivyo. Kocha mpya wa klabu hiyo ya Simba tayari ameshaweza kupatikana na ameshaweza kupewa mkataba wa miaka miwili kwenda kuihudumia klabu hiyo ya Simba. Ifikapo tarehe 20 kocha huyo anaenda kutangazwa kwenye viunga mbalimbali vyombo vya habari nchini Tanzania na hata ikiwa nje mipaka ya Tanzania. Lakini baada ya hapo tarehe 28 wachezaji wanatarajia kurudi kambini, kwa maana kwamba wale wachezaji walioendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi ambao hawajaitwa na timu zao za taifa, basi hao tarehe 28 ya mwezi wa 12 wanatarajia kurejea kambini na wanatarajia kwenda kuanza session ya kwanza kwa ajili ya kufanya mazoezi ya hapa na pale. Michuano ya AFCON inatarajia kuanza Disemba 21, ambao kikosi cha timu ya Taifa Stars kipo kule nchini Misri kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea katika michezo hiyo ya AFCON 2025. Lakini kubwa kuliko kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, uongozi wa klabu hiyo ya Simba ukiendelea kufanya juhudi na jitihada kuendelea kwenda kuongeza ufanisi kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Ziko taarifa zikieleza zikimuhusu Hadim Diao, raia kutoka pale Mauritania, amegoma kusaini mkataba na klabu yake ya Al Hilal Omdurman, na shinikizo lake amesema kwamba anahitaji klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba ili kwenda kuongeza nguvu kwenye klabu hiyo ya Simba kwa ajili ya kwenda kuongeza ufanisi katika dirisha dogo la usajili ifikapo Januari mwaka 2026. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba baada ya kupata hiyo taarifa na kuona labda Hadim Diao anaweza kuwapa shinikizo
la uongozi wa klabu ya Simba uweze kumsajili haraka iwezekanavyo, basi Simba wapo katika mchakato mwisho kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyo raia kutoka pale Burtane. Lakini pia Simba wanahusishwa na mchezaji mwingine anaitwa Basa Dieng, raia kutoka pale Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 28. Lakini pia Simba wapo katika mchakato mwingine wa kumhitaji Hadim Diao kwa sababu historia pamoja na falsafa yake ubora katika eneo la uwanja imekuwa ni madhubuti kweli kweli. Lakini pia tukijaribu kutazama umri aliokuwa nao Hadim Diao pamoja na Basa Dieng, raia kutoka pale Afrika Kusini, kwa maana kwamba shinikizo lao la kwanza ama hitaji lao la kwanza ni Hadim Diao wenyewe. Lakini pia hata ukijaribu kumtazama Hadim Diao pia amejaribu kuwashinikiza viongozi wa klabu hiyo ya Simba kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, kwamba anahitaji klabu hiyo ya Simba. Shinikizo la yeye kugomba kusaini mkataba mpya na klabu yake hii pia inaashiria kwamba Simba anahitajika zaidi na mchezaji huyo, na mchezaji mwenyewe amekiri hilo kusema kwamba anahitaji kwenda kuichezea klabu hiyo ya Simba msimu wa 2025-2026. Kilichobaki hapa ni viongozi wa klabu ya Simba kuona labda ni sehemu gani ya kuhitaji kumchukua mchezaji huyo, na wedhilia kabisa mchezaji huyo kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Kama Simba watafanikiwa kuinasa saini ya Hadim Diao, basi hii itakuwa ni bonge moja la usajili. Huyu ni fullback nambari 3 kwa kikosi hiki cha Simba kwa hivi sasa, namba hiyo ikihudumiwa na wachezaji wawili, Anthony Bligo pamoja na mchezaji huyo Nabi Kamara. Nabi Kamara amekuwa kama ni mchezaji kiraka, kwa maana kwamba namba si chini ya namba 4 katika eneo la uwanja. Hii anaweza pia kuzihudumia katika eneo hilo la uwanja. Lakini kwa hivi sasa Hadim Diao ameonyesha nia ya dhati kweli kweli kuhitaji klabu hiyo ya Simba. Dirisha kubwa la usajili mwezi wa 12 uliopita, kabla ligi hazijaanza, kulikuwa na taarifa kwamba Hadim Diao alikuwa anahitaji klabu hiyo ya Simba, kuona labda jinsi gani mambo yanaenda kuwa vizuri kweli kweli. Lakini hivi sasa mambo yanaendelea kuwa vizuri na Simba wapo katika mchakato mzuri wa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo, kwani mchezaji mwenyewe ameonyesha nia dhati kuhitaji huduma hiyo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.